Kwa kawaida kiatu cha mama ni rahisi sana kumponya mwana mbigili, lakini cha mwana kumponya mama mbigili, hilo jambo halitarajiwi. Hujambo na karibu. Mimi naitwa Majid Mswahili. Hapa leo tunafanya utambulisho, na kwa kweli itakuwa ni kitu mahususi pengine katika historia ya lugha adhimu ya Kiswahili, ambapo vichwa hivi vikubwa kabisa ambavyo vina mchango mkubwa katika lugha na utamaduni wa lugha adhimu ya Kiswahili vimekusanyika hapa, na kilichowakusanya hii leo ni kutafakari umuhimu wa kutunza na kuhifadhi nyaraka muhimu za kihistoria katika masuala ya fasihi. Hapa leo tunazungumza waasisi wa fasihi ya Kiswahili, ambapo wamehifadhiwa taarifa zao kwa sasa na miaka mingi kwa ajili ya vizazi vingi vijavyo. Ninaye Profesa Penina Mlama, wengine wamemuita Penina Muhando kwa muda mrefu sana. Huyu ndio yule ambaye mkono wake ulilazimisha maandishi ya sheria bila shuruti kwa kuandika tamthilia nyingi. Moja inaitwa Lina Ubani. Kama ulidhani kuna mambo yanakosa ubani, Penina alitafuta ubani wake, hata kama lile lilikuwa limevunda kabisa, akasema nalo lina ubani. Kushoto kwangu ni sasa, hawa ni marafiki ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu sana, na katika mambo ya sanaa za maonesho wamefanya kazi kwa miaka na mikaka. Leo mezani hapa wote wamekusanyika. Manina Lihamba, utamkumbuka kwa lemba lake lile. Popote utapomkuta huwezi kusahau lile lemba la, utasema huyu ni Amanina kwa sababu ya lile lemba lake. Kulia kwangu yuko mama hapa ambaye amekaa sawasawa, na tutapata nafasi ya kuzunguka hapa na kuzungumza, lakini kitabu hiki ndio kimetukusanyika hapa. Kuna Mtanzania mmoja ambaye asiyejali faida katika masuala ya biashara, anajali hifadhi na utukufu wa urithi katika fasihi ya Kiswahili na utamaduni. Amefanya ima faima na amejikusuru maisha yake na kuweka mtaji wake kuhakikisha nchi hii inaendelea kupata matumaini na faraja kubwa katika kuhifadhi historia na maarifa ya fasihi ya Kiswahili. Huyu anaitwa Hemes, lakini kampuni yake inaitwa African Proper Education Network, APEN Network, ya jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo amefanya jambo hili na kongole na shumbe kwake sana. Profesa Penina, nitarudi kupata utambulisho. Nimeona pia Profesa Aldrin Mutembe, utamwona na nywele zake jingi kama Ole Soyinka hivi, lakini amefika naye hapa. Profesa, kwa mara ya mwanzo kabisa ukikamata kitabu hiki kwenye mikono yako, ukaona magwiji hapa waasisi, unaweza kuita wakocho ama majagina ama wambuji na walumbi wako katika kitabu hiki, nini kinakujia kwa haraka kwenye kichwa chako? Sina hakika hata kama Hemes anajua kweli undani wa umuhimu wa kitabu hiki. Kwa sababu nafikiri hakuna mahali popote duniani kuna hizi taarifa katika kitabu kimoja. Ndio. Yaani hili ni jambo la kihistoria kabisa. Kwa sababu waandishi 25 kazi zao na wao wenyewe wamezungumziwa. Yeyote atakaye kisoma kitabu hiki, yani atapata katika kitabu kimoja historia muhimu sana ya fasihi ya Kiswahili. Na maneno machache sana. Tunapozungumza fasihi ya Kiswahili, naam, kwa hakika tunazungumza hiyo historia ya fasihi ya Kiswahili, ambapo kitabu hiki kwa pamoja, kwa maelezo ya Profesa Penina, hii pengine ni kitabu cha mwanzo duniani cha kukusanya taarifa za wakocho, mama jagina, unaweza kuita manyakanga vile vile kwenye kitabu kimoja hapa. Inaweza isitokee. Kama kuna maktaba itakosa kitabu hiki, itakuwa ni bahati mbaya sana maktaba hiyo duniani kukosa kitabu hiki kwa pamoja. Profesa Penina, kwa muda mrefu sana hatujawahi kuketi pamoja hapa, lakini leo umekutana na rafiki zako kwenye kiti hiki. Unaona manyakanga, wakocho, majagina, walumbi wamekusanywa kwenye kitabu kimoja. Ndio. Tulitarajia hii kazi ifanywe na serikali ya Tanzania, lakini Hemes na APE ni sehemu ya nchi hii, kwa hivyo wamefanya wajibu wake bila shaka, na kutokea hapa labda serikali itakwenda mbele zaidi. Una maoni gani kuhusu jambo hili, Profesa Manina Lihamba? Mimi kwanza kama mmoja wapo ambaye amehusishwa kwenye kitabu hiki adhimu, kwa kweli najisikia kwanza fahari na najisikia kwa kweli sidhani kama nilistahili kuwepo kwenye mkusanyiko huu. Kwa sababu kwa kweli ametuletea taarifa za watu sio tu mashuhuri, lakini wale ambao walikuwa na upeo wa kutuletea hadithi, kutuletea mawazo, kutuletea historia yetu kwa kutumia ubunifu wao.
Kwa hiyo mimi kwa kweli, moja ni shukrani kwa hiki kitabu kimeweza kufanyika. Ni kweli labda serikali ilitakiwa ifanye, hawakufanya. Ndio hivyo, nani akimbie, alianza kukimbia ndio kakimbia. Nisema fulani pia alitakiwa akimbia, lakini yeye hakukimbia. Sasa hiyo kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana Hermes na kampuni yake kwa kutuletea kitabu hiki. Kwa kweli inafaa kuitwa kamusi kamusi ya watunzi, labda inafaa kuitwa hivyo, manake ni kama vile waasisi wale. Nikiangalia kwa haraka hapa naona kama wale ile fasihi ya mwanzo kabisa wako hapa. Sidhani kama kuna yoyote anayekosa hapa. Sijui kama inafaa, ngoja nitapata maoni baadaye kwamba kama inafaa kuitwa kamusi ya walumbi wa maombuji wa fasihi ya Kiswahili. Profesa Mbogo, umemsikia Profesa Liamba amezungumza kwamba pengine yeye anaona kama vile hakustahili. Waungwana hawa ndio maneno yao yalivyo. Akiwa na ghorofa anasema na kibanda kidogo tu. Kwa hivyo mimi nafahamu ndio maneno yalivyo ya waungwana hawa. Sasa watu wamekufahamu kwa muda mrefu, Profesa Mbogo, kama watoto wa mama ntilie. Wamekusoma kwenye Morani, wamekusoma katika watoto wa mama ntilie, wamekusoma katika vipuri vya Figo, na Giza limeingia mwaka 80. Nimekuletea gumzo kidogo pale mwaka 80, natakumbuka vizuri Profesa Penina na Mama Lihamba hapa. Sasa umejikuta humo. Fahari kiasi gani kwa lugha, tukielekea katika ile 77 maadhimisho ya siku ya kimataifa ya Kiswahili, ambapo mwaka huu dunia itakuwa Paris, Ufaransa. Fahari kwako kiasi gani, na katika fasihi yenyewe fahari kiasi gani kuwa na kitu kama hiki? Asante sana. Kweli unapozungumzia kazi hii, watu wanasimulia hadithi kwa kutumia labda za riwaya, hadithi fupi au tamthilia, lakini msingi wa waandishi wote hapa ni mama. Katika wadogo nyumbani tumekuwa tunasikiliza hadithi. Mama, njoni mnangoja chakula au mmeshakula, mnazunguka hapo. Zamani za kale hadithi huko ndio ilikoanzia, haikuanzia sisi ambao tumekaa tunasoma au tunasomeshwa. Ndio hii hapa utakuta mama ndio atuwekea msingi wote ambao tunaandika. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba katika sana, wakati mwingine nasema wewe unasomea nini? Unataka usomea engineering au nini? Lakini bado kuelewa taifa imetoka wapi, liko wapi na naenda wapi, na mvuto ulioko katika, na mvuto wake utakuta zaidi uko katika tanzu mbalimbali za fasihi, kama ni tamthilia, iwe hadithi fupi au hata ushairi. Hiyo ndio hasa ni mvuto na taarifa ambazo zinadumu zaidi katika miongoni mwa watu wote. Au yeye anapenda mambo ya utaalamu za aina mbalimbali, lakini bado tunaunganishwa na msingi na mvuto unatokana na kusimulia hadithi, kama itakuwa kwenye tamthilia au itakuwa sio hadithi fupi au itakuwa riwaya, msingi wake ni huo. Kwa hiyo unakuta kwamba tunaweza tukaijua jamii kupitia hadithi na riwaya na hizi kazi zote za fasihi kupitia hadithi, na baadaye mtu anaweza kusema kumbe iko hivi. Kwa hiyo acha tujifunze zaidi na tujue zaidi. Sawa. Profesa Emmanuel Mbogo, watoto wa mama ntilie, kama ambavyo wamekusoma kwa muda mrefu sana kule katika skuli za Tanzania kwa kuzungumza. Sasa nitarudi kwa mama yangu, na nitaomba kwa kweli ujitambulishe mwenyewe, na sitaki nikosee kabisa jina lako kwa usahihi wake. Sasa tunapanda ndege labda Air Tanzania, tukisafiri huko na huko, na kwa kweli shirika hili sasa hivi linajitutumua kufanya kazi nzuri. Tunapanda treni zetu kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma. Tunasafiri kwenye maboti labda Dar es Salaam, Zanzibar, lakini hatukuti nyaraka za namna hii. Mfano hii sasa imekuwa nyaraka muhimu sana. Ukipanda ndege walau una kitu muhimu cha kusoma chenye thamani. Ukipanda treni walau utakutana kitu chenye thamani zaidi ambacho unaweza kuendelea kusoma kwenye mabasi na kadhalika. Kwa hiyo tuanzie pale kwenye utambulisho wako, alafu nipate maoni yako kwamba hii thamani kwako unaisema. Karibu. Sasa nashukuru. Mimi kwa kweli sio katika magwiji waliokusanyika hapa,
Niko hapa kwa niaba ya Profesa Ibrahim Hussein ambaye ni mume wangu. Ndio. Na yeye ndio alistahili kuwa hapa, lakini bahati mbaya hayuko hapa. Ndio. Kwa kweli mimi sio mwandishi. Ndio. Wala sitaka kujiingiza kwenye haya magwiji. Bali kwanza kabisa nataka kutoa shukrani zangu kwa Bwana Hermes na kampuni yake. Ndio. Kwa kufanya kitu adhimu kabisa, kuwakumbuka wale ambao wamejitolea muhanga. Leo kama swali wanasema mbuyu umeanza na mchicha. Ndio. Hawa ndo mchicha yenyewe. Leo lugha ya Kiswahili inajulikana duniani. Kabisa kabisa kabisa, ni kitu kizuri amekifanya. Ndio. Kwa hivyo hichi ni kitu adhimu na namshukuru sana kwa hilo. Sawa. Sasa ukipanda ndege, unasafiri sana. Ukipanda ndege, kwa kawaida kuna nyaraka, vitabu, picha, muziki na kadhalika. Hiki unakikuta kwenye ndege ya Air Tanzania. Sasa ni fahari kiasi gani kuona watu wetu wa nyumbani waliotukuza maisha pale kuanzia nyumbani mpaka tunakuwa sasa, una vitu vya kuwasoma kwenye ndege, kwenye treni. Hiyo kwako unaona ni fahari kiasi? Kwa kama nilishashata ni kitu adhimu. Itakuwa fahari kubwa sana kabisa kabisa. Ndio. Kujua watu ambao wametufanyia kazi nyingi sana na mpaka leo hatujalipa fadhila zao. Ndio. Kama nilivyojaribu kusema kwamba tunasafiri kwa shirika letu la ndege la Air Tanzania, vile vile tunasafiri kwa kutumia treni ya SGR kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro mpaka Dodoma, na vyombo vingine vya usafiri hata vile vya maji kwenda Mafia na Zanzibar, Pemba na kadhalika. Tuna vitu vingi vizuri vipo katika usafiri, lakini hii sio nyaraka ya kukosa kwenye vyombo hivyo. Kwa hiyo nadhani serikali itaona namna ya kupata vitu vya namna, na sina shaka kabisa serikali sikivu itahakikisha kwamba walau ndege zetu zote na treni na kadhalika, waraka huu unapatikana na watu kufaidi kilichopo hapa, na hili jambo ni muhimu sana. Sasa nirudi kwa mzee Shafi, Adam Shafi, yule wavuta nikuvute na mbali na nyumbani na mtoto wa mama na kuli na kasiri ya Mwinyi Fuadi. Mzee Shafi, kwa miaka mingi sana, miaka 86 sasa umri wako, juzi tu umesherekea miaka 86. Umeyaona mengi, umeyashuhudia mengi, lakini katika mengi uliyoshuhudia ni pamoja na jambo hili. Umeshuhudia ukiwa na miaka 86. Dunia ilisubiri miaka 86 ya umri wako ndio nyaraka hii ipatikane duniani. Kwako ina maana gani hii?